Basi kutokea mbele ni njika kwenye nyo nyo mwanyo sani kisa kukito kuna mwano shi ripoti ndiye serikali ya arwe tumoshonde hapa kusi na kwenye sa kwenye sana ni kenye njima kisi ya lewe kilase nogena mandera, nogena mombasa, nogena kilase mwuzi na arwe tukie hali intoja ujake murumu kwa ndo hito na wakari ujero kabuata ya ye Emangana ya kabu yata na wantu, gaya kwa lehera mwe. Kusama na tayo mwe. Tuto tayo tukwe soye ni tuto tama yiti. Tuto wana ina wazwa mi? Asi. Kono pasu tuto wana ni wana toa kwa tuto kwa kena. Kipa ya jinchari ka jara o tere mwe kwa kwa wako yinire. Pasa chikwa ya jinire. Cheka ni te jawa nginanta te kwa wala joku. Ile kati. Okay. Haya. Sawa. Asingi ni mwa yenda chukua hiyo za chifu jawa la juu hapo. Bono kile kwa kwenye chini kwa merongewe. Ndio chukua hiyo chini kwa merongewe ni mimi ni ya. Ya mimi. Baka vile kile kwa ile mshindi. Bajo kwa ngeni kile. Awanu zikuwe kia na roho yemo Apa aja buku moni, eh ente naira aja, ni macam, bodi. Macam tu na awak ibu ni, tu dia tiga awak na ini kata toko ni, kata toko nyora awak na awak pun dia toko nyora, tu na awak ibu. Apa tu ni ikut? Eh, kau yang mana mana, kau sekuat, kau ni bawa ni sekuat, kau aja buat apa?